Habari msikilizaji na mfuatiliaji wa Imba Nasi. Karibu, tunakutana hapa na kusogezea fahamu tukujuze na kufahamisha yale ambayo hukuwa unayafahamu, na kama ulikuwa unayafahamu basi pengine kwa uchache na kuongezea maarifa, au kama wewe unafahamu zaidi na kujua zaidi unaweza ukadrop comment yako hapo na sisi wengine tukajifunza kupitia kile ambacho wewe unakifahamu. Maisha tunategemeana kama ilivyo ada. Ninachokifahamu mimi pengine wewe hukifahamu, au unachokifahamu wewe mimi sikifahamu. Kwa hiyo tukileta maarifa haya kwa pamoja, tunaweza kuongeza maarifa yetu ya kujifunza. Wataalamu wanasema ukiwa makini kila itwapo leo hakikisha unajifunza jambo jipya. Basi mimi ni Salome Mlai na kukaribisha, karibu sana, twende pamoja. Na katika fahamu tukujuze ya siku ya leo nazungumzia kuhusiana na daktari na vazi lake. Kwa nini madaktari wamekuwa wakivaa makoti meupe? Nitakusogezea hapa fakti muhimu kabisa ambazo ni sababu zilizofanya madaktari kuweza kuvaa vazi la rangi hiyo nyeupe. Kama tunavyofahamu kwamba sauti hujaribu kudokeza baadhi ya tabia za ndani. Mfano, una huzuni, una furaha, kilio, sauti yako inaweza ikazungumza. Yani ukizungumza na mtu anaelewa kwamba huyu ana furaha, ana huzuni, au pengine alikuwa analia. Na mavazi hudokeza mawazo, fikra na hisia za mtu. Unavyovaa, tunajua kwamba kuna mavazi fulani hivi ukivaa tunajua ni huyu anawaza hivi, au unaonesha hisia zako. Wewe bwana unaenda sokoni alafu unatuvalia nguo ya kwenye sherehe, nguo ya shughuli, tunajua kabisa huyu ana hisia fulani hivi za kutaka kuhudhuria tukio, tukio muhimu hivi. Na hii hutokana na muonekano unaoletwa na uteuzi wa nguo ambazo huwa na rangi mbalimbali. Nguo za rangi nyeupe, rangi hii nyeupe huchukuliwa kama taswira ya nuru au mwanga. Hivyo hufanya mavazi meupe kuonesha watu wanaweza kuleta matumaini. Kwa hiyo madaktari wanapovaa mavazi yale ya rangi nyeupe wanaleta matumaini kwa mgonjwa. Tunaamini jamani, kitu cheupe ni kitu ambacho tunaamini hakina doa, hakina uchafu, ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo mgonjwa anapoona daktari kavaa lile vazi anapata matumaini ya kupona. Pia rangi hii nyeupe huashiria usafi, utimilifu, uungwana na mtu asiye na hatia, kama walivyo baadhi ya mabibi harusi ndani ya shela, na viongozi wa dini ndani ya kanzu na majoho meupe. Historia ya kuvaa koti jeupe kwa madaktari ilianza miaka ya 1800, karne ya 19, ambapo madaktari wa kisasa wanaofahamika kama modern medicine waliamua kujitofautisha na madaktari walioamini nguvu za giza, au kwa jina la kimombo wanasema mysticism, na kuanza kuvaa makoti meupe kumaanisha tiba yao ni ya kisayansi. Lakini kabla ya hapo na hata sasa, wanasayansi hutumia hayo makoti ya rangi nyeupe. Madaktari huvaa nyeupe kwa sababu rangi nyeupe husimamia au ni ishara ya afya, usafi na uzima. Kwa sababu madaktari wanakuwa wanawatibia wagonjwa, kwa hiyo wanapovaa ile nyeupe inaashiria afya. Ndio maana wataalamu wanasema kwamba nguo za rangi nyeupe zinaleta matumaini. Lakini vile vile inazingatia usafi na uzima. Nguo nyeupe kama tunavyojua, ikipata doa kidogo tu ni rahisi kutambua. Pia nyeupe kwa sababu
huonesha uchafu kwa urahisi, hivyo kuwezesha kuchukua hatua ya kubadili au kujisafisha mara moja baada ya kuona ule uchafu. Kama tunavyoelewa kwamba hospitalini wagonjwa ni wengi wanaotibiwa, mwingine pengine ana kidonda, mambo ni mengi kule. Kwa hiyo ile nguo nyeupe inasaidia huyu anayevaa vazi hilo likichafuka akagundua kabisa kwamba hapa natakiwa kusafisha au kubadilisha. Hii ni Farm Tukujuze ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ambapo nimezungumzia kuhusiana na daktari, historia ya daktari kuvaa koti jeupe. Endelea kufuatilia Imbanasi Radio. Imbanasi Radio, tunakuambia tusali na tuimbe pamoja.